Unatakaje? Sasa mimi nakupenda sana mwenzako. Usikie sipati usingizi kwa ajili yako. Ndio maana nilikutafuta hadi saizi. Oh my god, ile ndoto nilikuwa naota jana ni ungu yangu. Eh, simona bashakuja. Kona naona ataona tu sijali. Taona tu. A few moments later. Mambo? Ubranga kuna issue sana, kuna issue. Sure? Issue ya nini? Anasema amekuona uko poa na kilo like akaenda kuambia kitu. Sana. Anasema ti anakutaka. Na kwa hiyo kaka unaweza kubali useme. Kunitaka? Yeah, like ako interested kwa na wewe. Ni kipofu. Ai. Aje sasa anataka shwali. Uone amekuja na mganga. Kwani waziogopa like anasema ako interested kwa na wewe. Sasa mimi na nitaolewa na kipofu ama nitapenda kipofu aje? Shwali? Zii. Kwani upenda kipofu kuna shida? Ai bro, Sam. Aje hivyo aje sasa? Ha? Aje sasa? Sasa usijali, with the time utakuwa tu poa. Wewe ni kitu. Ako na pesa, ako na anakupatia hapo nyo kule. Kula kidogo. Kula tu pia, chukua tena mmoja, chukua tu. Unaona venye ako caring? Najua lakini sasa aoni. Kuona si shida, atakuwa tu poa with the time. Wewe mpate tu chance. Haya pana. Haiwezi. Ah, nashukuru hivyo. Pata tu chance. Anasema kupoa yeka pesa atakupatia. Sasa ngoja, like yeye mwenyewe ni kipofu, si ndio? Alafu naona ni mlemavu. Aje sasa atanipea pesa. Like, ama ataenda like with the time, nikifanya mambo yangu tu mambo yangu ya wangwana, atakuwa tu sawa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Nani? Hey, nikifanya mambo yangu tu atakuwa poa, usijali. Maana hey, hapana. Eh. Hey. Wewe hapana. Ah, mpate tu chance, pata chance. Hapana, kisiko baya. Ha? Atakuwa tu poa. Hey, mambo. Mambo. Poa. Naila. Unaitwa naongea? Naitwa Queen Dash. Queen Dash. Yeah. Ese jina nzuri sana. Asante. Unavutia, unapendeza. Asante. Unang'ara. Yaani Mungu yangu niko wapi aha? Leti kwenda Mwenyezi Mungu angenijalia ningekuwa na uwezo kukuona, ningekuona, ningekuonyesha venye gisi unavovutia. Sijiulize sana. Kwa nini sijakuona na najua kweli unavutia? Unasikia? Yako sawa sasa, hata kuona ataona tu. Okay, sasa unatakaje? Sasa mimi nakupenda sana mwenzako. Usikie sipati usingizi kwa ajili yako. Ndio maana nilikutafuta hadi saizi. Oh my god, ile ndoto nilikuwa naota jana ni ungu yangu. Eh, simona bashakuja. Kuona naona ataona tu sijali. Taona tu. Sina niona. Naona. Thank you mganga. Eh, mambo. Wewe poa. Sasa nilikuwa nafikiria sana venye gisi ndakuona. Lakini gisi ni uganga mnafanya. Eh? Ah, si mbaya, si bora kwa vizuri, ataanza provide na kuwa caring. Hiyo tu. Unavutia sana. Unapendeza sana. Asante. Ujue mwenzako moyo wangu nakuhitaji sana kila wakati. Najuta mimi jana usiku niliota, but niliota nikiwa nimeolewa. So I don't know if indo ndoto yenye nilikuwa naota. Basi uwezi jua ya Mungu ni mengi sana zaidi. Sina budi la kuongea. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa. Unanikubalia? Wow. Sina kuahidi tu kitu kimoja. Tuline penzi yetu, unipende na uzidishe mapenzi. Maana katika maisha kila kitu wena inatokea. Yeah. Apo, asante sana. Tushukuru. Okay. Asante. Kamera ile pale. Ni pale.